Lakini binafsi sio za msingi zinazokubalika kama ambavyo wanamwambia dai talaka. Nadhani tumemuelewa shekhi. Kule kutokuwa na makutano ya kindoa hakusababishi kuvunjika ndoa. Yeye mwenyewe muolewa akiona kashindwa atakwenda ofisi za kadhi, atapata muongozo. Allah wanangu, hata kama unaumia, umia kwenye la kwako, usiharibu ndoa ya mwenzako, utajibebesha zigo mbele ya Allah. Pengine alikuwa anamhudumia, wanaelewana kwa namna moja ama nyingine, wewe kila siku kienda vipi, anakupa unapata, wacha unataka nini? Unuma huo, ndugu zangu katika imani, tujitahidi kujiziwia na Allah atatuhurumia. Tusiende kuchimba ndoa za watu, tafadhalini. Twende swali jingine. Ninasema nilikuwa naishi na mume wangu, katika kukorofishana akaniandikia talaka tatu, ila talaka hizo hakunikabidhi mkononi, aliziweka chini ya godoro. Siku moja nafanya usafi, nikaona bahasha, kuangalia nikakuta ni talaka. Ikawa kila tukigombana anazitafuta hizo karatasi anipe. Hiyo hali ikanichosha, ikabidi nizichome moto na kuamua kuanza maisha yangu. Je, hiyo talaka inaswihi? Madamu hajakupa. Ni mfano mume ameandika barua, ukisoma barua hii ndio talaka yako. Akasomewa. Hakusoma. Kusoma sio kusomewa. Madamu hajakupa, wewe mwenyewe tu umeiona na ukasoma, haisabiwi ni talaka, kwa sababu hata akaandika mimi nimeshamwacha fulani na kuanzia tarehe ya leo simu. Mathalani umeiona imeshapita miezi mitatu, ndio utoke ukaolewe. La, haujapewa. Na tumesema talaka ya maandishi haizingatiwi mpaka ifanywe nini? Izungumze. Mimi ningeomba baada hapa, nina jambo moja tu nataka nizungumzie, mikrofoni niipeleke kwa mabingwa. Najua litakuja hilo swala, lakini mimi nimelipenda mimi hili swala, nilijibu mimi. Kwa hiyo nitaliuliza mimi na nilijibu mimi. Talaka talaqul ghadban, talaka ya mwenye hasira. Je, yapita? Mimi nitauliza swali, ushawahi kusikia mtu ana furaha akatoa talaka? Manake tunataka tukae mimi na mziwana na na chifu kadhi na makadhi na Sheikh Walidi na Samiri tujadili, tumsikie mwanamke amekuja, shekhe nimeachwa, ilikuwaje mume wangu kapewa promotion? Hapo ndo nataka tujiulize, ana akili kweli huyu? Haiwezekani talaka bila hasira. Manake taanza kumbavu wewe, mshenzi wewe, njui, una haya wewe, kwenu hawasikia, kwenu nyinyi, mwishowe basi mmekuacha. Sindo yanianzi hapo? Sasa mtu aje kuuliza, ule hasira zake zikimpanda, alipandwa na hasira, akanitumia ujumbe, mbona hakukutumia mpesa? Kama yeye hajielewi, alipoingia kwenye simu, kwa nini asiingie kwenye kutuma pesa akakutumia? Yeye hajielewa kuandika message. Yaani mtu hajielewi akaingia akaandika message. Kisha mbona simtumie mamake akakutumia wewe na jina lako alijua? Kama alituma message kwa mamake, ndio kusema huyu kweli kachanga nyikilo au amechoma pesa, amechoma nguo, lakini hakufanya lolote. Ati shekhe, mimi kwa hasira bwana akamwacha. Ulisikia nini mtu kwa furaha akamwacha mtu? Niambie yule aliyoacha kwa furaha. Niambie kweli, talaka kumbe kwa hasira tutakapozingatia. Asliya. Sasa hadithi na wachanganya watu, la talaka fi ighlaqi. Hakuna talaka wakati wa hasira. Iangalie tafsiri ya ighlaq ni mtu lao kamuuliza ulimwacha mkeo mimi? Yaani kaacha na hajui kwamba yeye kafanya nini? Unajua zingine kuna hasira zinakupanda mpaka usijue baadaye ukikumbushwa ukawa hukumbuki kama wewe lile jambo umefanya nini. Nakumbuka marhamu babangu Mungu amrahamu alikisema, ukitaka kumjua mtu kweli ana rohani ni yule akipanda na ukamtia kwa vibati, baadaye hata hajui kama ulimchapa. Oh, yeye pana rohani kimtaka, ayo numiza mrongo.
si ni rohani, basi mimi namchapa Yesu, na lakini ukichapa makofi, ai wanaumiza, wanaumiza. Au kala moto, hii imenichoma. Ah, rohani huyu mbona vipi? Sasa twala hasira katika talaka ni hasira. Lau baadaye yule mume tukamuuliza bwana yuko, haje kumwacha mimi. Mimi simwacha mke wangu. Ah, sikia. Hasira zimempanda mpaka akawa hajielewi. Ndio makusudio yake. Jamanini, tusiteze dini shere. Tusizini na wake zetu. Kubali umemkosa mke kwa ujinga wako. Na Waswahili wana msemo mzuri, hasira. Sasa unataka hasira zikulete faida? Na hadithi ya Mtume twashindwa kuielewa aliosema la taqwa. Je, Mtume kakataa usikasirike? Haiwezekani kukataza maumbile. Haiwezekani. Lakini anamwambia la taqwa, yani kasirika lakini usiriate. Ndio maana yake. Wewe kasirika. Kasirika lakini hasira zako usimuoneshe mtu. Kasirika, kataa kula ni wewe mwenyewe, lakini usimtukane mtu kwamba umekasirika. La taqwa. Maana yake ukikasirika usiriate. Ndio maana yake. Lakini hata usikasirike, haiwezekani usikasirike. Mtume hawezi kukataza kitu cha maumbile. Manistughu dhiba falam yaghdha fahuwa himar. Anayekasirishwa asikasirike, lakini usidhihirishe. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alikikasirika, lakini kana la yantakimu li nafsi. Ilikuwa halipizi kwa ajili umemuudhi, lakini alikikasirika. Lakini ndio maana la. Sasa wewe umekasirika, natija yake baadaye ukamwambia mkeo nenda zako kwenu si mke wangu tena, kisha shekhe ilikuwa hasira, umekuwa hasara. Hapa mimi wa mamina ila lahu maqamu. Ningeendelea haya nishindi haya, lakini inshallah pia napenda hawa ni mafasaha zaidi na lugha ni yao.